What is your Eid offer? Offer yako ya Eid ni ipi kwenye biashara yako? Unapofanya biashara, lazima uone mikakati mirefu. Tunasema long term plan. Unatakiwa ujue Eid itakuja, Christmas itakuja, holidays itakuja, lakini wakati unajua hivi vitu vyote vitatokea, lazima uwe na mikakati tayari ya kufanya wakati yale mambo yanatokea. Now, leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 6. Eid inaweza kuwa ndani ya siku 10 au siku 11 mpaka siku 15. Unajua hichi kitu. Ushaanza kujiandaa kwa sababu ya Eid. Kosa ambalo watu wanafanya wakati wa kutoa ofa za siku kuu, unasema msimu wa Christmas wakati tayari Christmas imeingia. Lakini tuongee reality. Reality ni kwamba ofa za sikukuu waga zinatakiwa ziwe mapema kwa sababu hata wanunuaji wa sikukuu waga hawafanyi siku ile ile ya sikukuu. Yaani uweze kukuta mtu ananunua zawadi ya sikukuu leo au mahitaji ya sikukuu leo kesho sikukuu. Mara nyingi bei zinakuwa juu. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanaandaa mapema. Na wewe inabidi ujue kwamba sikukuu inakuja. Yule mtu anayefanya manunuzi ya sikukuu anafanya ndani ya muda gani? Ni siku 10, ni siku 15, ni mwezi kasoro au ni muda gani? Alafu unaandaa ofa yako katika ule muda ambao unajua huu muda huyu mtu anafanya maandalizi ya kununua vitu. Mpe nafasi apate muda wa kuchagua, muda wa kuandaa, muda wa kuweka bajeti ili aweze kununua. Lakini ukimkurupusha atashindwa. So challenge yangu ni hivi, leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 6. Ushaandaa kitu gani kuhusu sikukuu ya Eid inayokuja? Umeandaa chochote au hujaandaa kitu? Na kama hujaandaa, muda umebaki unatosha kuandaa. Hizi siku 10 mtu anaweza kufanya maandalizi. Je, ofa zako ni zile zile, buy one get one for free au free delivery? Hizo ndio ofa unazozijua. Do you have any good offer kwenye kichwa chako? Una ofa nzuri kichwani kwako? Zile ofa za pata free delivery hadi siku za kawaida tunafanya. Au nunua kimoja upate kimoja free hadi siku za kawaida tunafanya. Ni ofa gani ambayo unaweza kutoa kwa ajili ya siku 10? Je, namna gani na treat wateja wako kipindi cha sikukuu, kipindi cha kawaida, kipindi. Kwa lazima ujue namna kwa treat wateja. I hope umepata saa baadhi ya maswali ya kujiuliza kwa sababu ya sikukuu ya Eid inayokuja. Unataka maelezo zaidi? Subscribe kwenye channel. Mimi nitakuwekea video za kujifunza ni vitu gani vya kufanya wakati wa sikukuu na kipindi cha high season na kipindi wateja wako hawafanyi manunuzi yoyote. Naitwa Duka Huru. Endelea kusubscribe kuisupport familia yetu ikue. Support jitihada zetu za kupostia video kila siku. Kama ina kumotivate, basi na watu motivate kwa kusubscribe, share linki, tazama video zetu, like video kwa wingi ili ziweze kufikia watu wengine. Naitwa Shams ama Duka Huru. Mpaka wakati mwingine. Stay safe.